Amen. Mtalamba baadaye, si ndio? Mtakula mapema baadaye. Mpe mboga yangu baba. Hodi amti. Sasa ni nani huyu ana time sasa ile tu tunaanza kukula. Mama wewe angalia ni nani? Hodi amti. Ni nani baba? Mtoto wa Mebo. Mtoto wa Mebo. Mm. Oh, Florence. Ah, huyu akulangi sana. Florence. Yeah. Ikia. Asante auntie. Uko salama? Ah, niko poa. Habari ya college? Ah, college iko poa. Sasa hivi unasomea degree ngapi? Unajua utazeekea shule. Ai auntie, si ndio nimejoin juice. Aki jamani pole sana. Ningejua unakuja ningekuhesabu kwa ukali, lakini nimepika tu kadogo yangu na watoto wangu. Auntie siku na sio mimi nimetoka tu kula sasa hivi. Wacha tu nikukorogea ukali yako haraka haraka umeko kitu. Hapana auntie. Uko sawa? Hey, karibu sana. Otherwise. Lakini anti, imeza yako yuko balanced? Tumona imeza yuko balanced. Unajua nimejiambia nikikula chai mahi mwezi nanunua meza ingine. Kwa sababu unaona hata watoto wangu tunashikilia mboga kwa mkono mwana. Anti, sisemi hiyo balanced yani ya meza, size ya meza. Nasema balanced ya mboga inafaa ikuwe mingi kuliko ugali. Unisikia wapi hiyo? Tangu lini hadi mboga inakuwa mingi kuliko ugali? Ugali ndio inafaa kukua ukubwa, mboga kitoko. Kwa sababu angalia kama mrere size, ndio? Unachuna ugali yako kubwa, si ndio hii? Kishavumba angalia kamrenda inachukua kamrenda kadogo tu na nyingine imepakiwa na maroba maroba hebu muonyeshe ile unatopoanga shimo weka ugali topoa shimo topoa shimo weka mboka chupuliu mkula sasa ona ndio hiyo kila pomi unaona vile ni rahisi antisimanishi hivyo in every meal you have just make sure mboga ni mingi kuliko hiyo chakula yenye unakulia. Ikuwa ugali, make sure mboga yenye uko nayo ni mingi. Ikuwa ni mchele, ikuwa ni chapo, just make sure the veggies are veggies. Kama yes, yani mboga. Oh, okay. Mboga iko na madini yake kwa mwili auntie. Sasa mboga inakusaidia hadi ukisema unaenda choo, you're just good. Sasa unaona huyu mtoko? Hey, anakuanga na shida ya haja. Anaweza aenda kukaa huko hata 5 hours. Hakuna kitu. Kumbe ni mboga. Ni mboga auntie. Lakini kwa leo acha tu tumalize hii ugali, alafu kuanzia kesho sasa ndio tutaanza kufanya hiyo yake ya mboga mingi ugali kitoko, si ndio baba? Bwana, kila kitu inaanzanga saa yenyewe umeambiwa. Afya bora inaanza na ile chakula unapea watoto wako. Nasema watoto wangu wanahitaji. Lakini unaona sio late kwa sababu hata Waswahili wanasema mkunje angali samaki. Na unaona pato ni watoko. Bora tu mboga ni mingi kuliko ugali kwa sababu meza haiwezi bila mboga. Meza haiwezi bila mboga. Repeat after me glass. Meza haiwezi bila mboga. Lakini hata sikuwa na kanti. Mama alikuwa amenituma kumsaidie mboga za 300. Oh, nataka mboga za 300. Haina neno twende. Ah, anti usikuwe na haraka. Sina ngoja tu mtamaliza kukula kwanza ndio. Oh, tumalize kukula kwanza. Uko na hakika? Niko na hakika. Hata safari ya college huko Mombasa. Ah, college tuko poa, joto tu ndio mingi. Joto ndio mingi. Yeah. Wacha zunguke tu pepe yako hata kajoto kadogo tusikie bila unasikianga. Uko sije papa. Hata tufanye hivi kwa sababu naona nitakuweka sana hapa. Na mfua ndio yeye inakuja. Twende nikuchunie. Alafu mimi nitakuja tu kuendelea. Sawa sawa. Mtu asiguse mboka yangu. Twende tu ni sawa. Ah, twende. Wewe. Na kuona unajisikia kitu handi yako amesema. Mboka mingi ukali kitoko. Na mjue niko na macho mpaka kwa ukuta. Nione mtu kwa hiyo ukali. Unaona? I am a very good student. Si unaona hapa ugali yangu ni kitoko, mayai ni kitoko, mboga ndio mingi. Kwa sababu meza haiwezi bila mboga. Chao.